Wangalizi watukufu, mdunga wemba matangazo yako mara aktualite ama deribe kao ngamzilunga ho angasarmo shughuli toujours ya mjomba tumanzani watu Ahmed wajumwai humoroni kao hatamani bibi tijara wa Ahmed nemwa ya kaye dombo mshahi aizo manaramonesa nilibora wajibu jengo neseni zilansa mizadaho ni wika wanga monao majuni ya wika wanga hisabuo majuni ya jana kao dialio mbabahano vanu kwa ngabo yanu shabu na tanu kao ya unjili wa haruma zentana ntazali daho kao hena mgrawa bangena za hee kawa indashangaro jowzi sambabi waliho uju wa zinji ngarona majuni ya ntuhole kao nga hisabuwe majuni ya jana banu nga wana barna maji hindi banu yanuaru hindi wa kurenga salamu alaikum salamu Ena mwenye junior ya hapo ngujo huja hei kawaida jare ngebona uwajoka ula shirini kwa wangwa mishi yaoka mbaba wa bibi harusi wudu ukurenge meji hei kawaida kwa wangujo renga takriban maguni shirini wana uwakume wana wa maidi izo pia hei kawaida nga joja remonesa nizo seza ka au laba na remonesa nilebora rumabia niyo kana ntuholeta inu kwa wangwa mwanao rehisabu maguni jana ya Onicor wekao baada ya leo bange na wangu wenye majuni ya wangu wajuja wajirenge kawaida kainu de ada na mila leo mzee baba wa bibi harusi atoe maguni yanu maudu mraji na hili namna zana kuzikoka ya mwenge ngabu wakao nga wajuka wala maili ya mande mwaka wanga mwanao kana ngabu wa dwe saki ngabu wa tura saki ngabu wa di saki bali ngabu wa ven saki zo pia zo zihe ya mwenge kawaida mwradi nga mwanao wajomba wada huwika hudu waluza usu kwa leo unu wabanu juma utaratibisha hii namna kawole zana kuzijobi la kidastur wala aizu watu kufuwa witi hali abu reswa la dhuhuri ngarjo kala sinani aroma lejeleo kao lejeleo la hunubata sulu ifanya harma ema bangu ya milanansi ule bana kor tamani rifanye ema jeo ya hatu kawaidi mashallah
Donge msamuna ngemba biyo hunu hambo yuhambo zitalu wala zitalu. Hala. Azo tukufuika wachi mwenye mwenye seni zinsamiza dahoni. Zinsamiza dahoni zinjia barama jahe shuli inu. Zekadija. Masha Allah. Shukuri yao. Okay, what's us? I'm not so hand. I'm not saying a piece of labor. What to get to be zoned by Terry City. I was in the Ushu. Some animal man leader, Mamma. Mamma leader, Kayara Hunde Batil Lovanu in the Manku. We can't go to school, no one, Hama. Hamama hajana ataranjo kono sikunu mashallah chakazi do shukuria hutukufu wa bwana Ahmed Juma ya lahar male jiji la jongwe nele jiji la moroni ya ngona ukainu nama kuu ya jarite furaha moroni hatu aonge hamdan wa ni'ma haizo siku alewo yinu sinde rambi wa rikeba nufanya zenu gozino mjo rehemu endo hakini emwa na maahe shimechi wa huwa nwa jina bana Ibrahim Ahmad amnemwa nano wananya walo Marseille wajwa zeke wakabanu shaye stighala za hezi hazi nezevama na walo nizo wamba rijeri kebanu rizedese aunge ya mwona wensami zada hone hili ya kansi wekea wo hena mdu yafanya jeleyo ya tushina undabati ya transo hone wazaze woparatama na wajaze mapesa hata sha woparatama hoka wobuwa ho wana ne madaba ho wana yoka jukamilia Shainu Garzino Shukuria, Hamore Nabiwata, Yensoli Naparihana, Na Muhammad Hassani, Ujulahaniho, Mesue Falahi, Yenda Hataya Telebanu, Yabaleza Nguzinata Zaswili, Nano Watsobanu, Govanu, Mzewatu, Mahadu Sharifu, Zenguzina Manarahima Vande, Lejila Haye, Aunginga Rumbomu, Gunani Mavama na Wadaho, Sainu, Mesue Halimu, Sawasuli Vanu, Wanu, Demwana Wabibi Harusi, na bwana harusi wamba kwatsuka namo ikengwa ufaransa ukekwa jao na baba na mtazao aonge wa amma bini matropika hadithu garwombo zinji na zinji rizikamilishe kambwa benze nado honde mfumbili ema na waya tunjada honi rikamilishe na zinji na furaha ya rabba malamin aya bore nga upana maraba menji maraba menji maraba menji abu wakati anu garendao harmole bura ratimizi wala baika kwa chahi watima pesa watie erdiri waze shenruka ule shahundria Aroma eleborai kawai dal muradi van leo ndogoda ro garjo monisanizo au garjo ka monisanizo de leboralino rika monisanizo na zlan samiza dahoni bal garjo ka monisan le jele utena ishele sjodiwa zakale jele on garjo ka leo harmale bangwe la mirela ntsila hono bat hai zo garndao rawase ma mavuna we kaude parania harmale bora we kaude ka monisan le tsila leo mashallah I'm not was it? I'm not a puna. Hey, what are you doing? I'm Kufuasan watrum dunga wewe kwa mara kutalite ngasi basa ya chanraya Aruma eshuhuli ya Ahmed Juma yuho moroni na jongwe ya mbudi Ikao ufayo shuhuli ya dene mbumishe ikao ule mtumani na jihale Nando hidi bi tijara wa Ahmed ine mba Wala Amo Shio.
Okay, watukufu, abogera, ndevura mlechelewe inshallah. Barabara.